Lionheart Films TZ is waxing for. Wanasema maisha ni safari na mapenzi ni safari. Wifi, shida nini? Tumbo linaniuma wifi yangu. Tumbo linaniuma sana. Nenda shambani kamwite kakako. Nilizaliwa na ndoto nyingi moyoni. Nikitembea nikitafuta. Shani, abe. Naomba niitie Sanini na Mukda. Sawa. Wow, wanangu, karibuni Kakai wanangu. Sanini, Mukda. Mimi mama yenu nimewaita tuongee mara moja. Si unajua mimi mama yenu nawapenda sana. Nawapenda wanangu. Naomba mpendane, mshikamane, muelewane, mwe kitu kimoja. Mmesikia Naomba watoto wangu huko shuleni kwanza mcheze vizuri na watoto wenzenu. Msameheane, umeelewa Pale wanapowakosea wakubwa, wadogo, muwaheshimu. Na nyie pia mjue kama mko na wenzenu. Tumbo langu linaniuma. Limeanza saa ngapi? Sasa ngoja tufanye utaratibu wa hospitali. Mdogo wangu mfuate kwanza mama yake huyu kwanza. Vumilia. Kiangu utapona. Vumilia. Muwasamehe. Na wale wanapowakosea pia muwasamehe. Pia muwasikilize walimu darasani. Umesikia wanachokifundisha, kweni makini kuwasikiliza walimu. Nawapenda sana wanangu, na wajali. Tupo pamoja na mama yenu. Nawapenda sana. Umesikia Mpendane wanangu. Dunia leo kupendana, umesikia? Karibu mama mkwe. Mama tumbo. Nini? Tumbo nini? Naanza tangazo. Tangu asubuhi mama. Pole. Fanya taratibu baba. Hospitali. Ngoja basi nifanye taratibu wa kusafiri. Majuto yananifuata kila hatua. Majuto yananinyima tabasamu. Mapenzi yameondoka, ndoto zimevunjika, nimebaki na maswali yasiyo na majibu. Laiti ningerudisha muda nyuma, ningebadili kila nilichoharibu. Walionipenda kwa dhati leo wameondoka, nimebaki na simanzi. Nilikupata ukiwa mwanga wa maisha, lakini sikuthamini upendo wako wa kweli. Leo nakutafuta kwenye kumbukumbu. Jibu lake ni ukimya na machozi. Kila usiku najilaumu kwa maamuzi niliyofanya jana. Ningejua mwisho ungekuwa hivi, ningelinda moyo wako na maisha yangu. Majuto yananifuata kila hatua. Majuto yananinyima tabasamu. Mapenzi yameondoka, ndoto zimevunjika, nimebaki na maswali yasiyo. Mama, habari? Naendeleaje? Vipi maumivu ya kwanza? Vipi umepata uchungu wa kujifungua leo? Kwanza leo. Mimba ina umri gani? Na miezi 9. Basi kwa sasa tutapima njia. Tutaangalia pia mkao wa mtoto na kama mtoto ameshuka kwa ajili ya kujiandaa kujifungua. Maana yake uko tayari kujifungua? Umeleta vifaa vyako vya kujifungulia? Nimekuja navyo. Waliokuamini wakiondoka, urudi tena kama mwanzo.
Nimepoteza marafiki, nimepoteza upendo, lakini somo nililopata litabaki na mimi milele. Kama bado una mtu anayekupenda, mthamini kabla hajawa kumbukumbu. Usisubiri majuto ya kufundishe, kwa sababu muda haurudi nyuma. Majuto ya maisha, majuto ya mapenzi. Mtoto ni wa kike na yuko vizuri, amelia. Kwa hiyo hongereni sana. Asante. Amejifungua salama. Asante. Karibu baba mtoto. Yako amejifungua salama. Nashukuru kwa mtoto wa kike. Mtoto yuko vizuri, ana kilo 3 na amelia. Kwa hiyo yuko vizuri, hongereni kwa kujifungua salama kwa mama. Waliokuamini wakiondoka, urudi tena kama mwanzo. Nimepoteza marafiki, nimepoteza upendo, lakini somo nililopata litabaki na mimi milele. Kama bado una kike vipata mwalimu wenzake kutoka Komaindo amejifungua kwa usalama. Umeshapata mtoto? Ndio. Sasa unatembea taratibu. Ndio. Umeshampata mwenzio huyu. Nashukuru sana. Tupe hela hapo. Ndio. Hapo hiyo hela mzuri. Sawa sawa. Pole mama. Pole mama. Asante. Asante. Mimi nashukuru sana mzee. Haya, karibu. Karibu babu. Kila familia inayopitia migogoro ya urithi, kumbukeni mali ni ya duniani, lakini upendo wa familia ni baba. Mimi nashukuru kwa kuja kutuangalia. Kwa hiyo usiache moyo, mimi nisamee tu kwa kukupa taarifa mapema. Pole na wewe, mimi ndio uiangalie na kumwangalia mtoto. Kwa hiyo nakutakia safari njema. Asante. Haya. Kwa kila familia inayopitia migogoro ya urithi, kumbukeni mali ni ya duniani, lakini upendo wa familia ndio mtamu. Za kukuacha nyuma. Safi. Sasa mke wangu, nataka nikufanyie mpango wa chakula kidogo hapo, tutengenezee chakula kidogo. Ndio nini hiyo miogo? Sasa mke wangu, nataka wewe nini? Chakula chenyewe ndio hichi. Hapo na kingine. Sharufina? Njoo na sufuria dadangu. Sasa chukua hii miogo mtengenezee ufi yako kwanza mara moja. Haya maisha ni yashaanza kunishinda. Ndio. Kwa mfano inapita yani siku mzima nakula tu mara moja kwa nguvu. Ndio. Nashindia miogo. Licha ya miogo, muda mwingine siku nyingine nakunywa uji. Ndio. Mama nitazoofika kwa hii hali. Sababu na mtoto mdogo hivi. Mtoto anahitaji yale na mimi mwenyewe nahitaji nile. Mama sitokufa huko ndani mimi. Mimi nakushauri hivi. Kama unaona una shida, basi bora uende mjini. Sasa mama, mimi nikienda mjini na huyu mtoto labda sitamtishwa mzigo. Hapana. Basi unatoka tu sana babake. Babake mwenyewe ni jeuri yule. Alafu pia babake maskini. Sasa utakaa hapa muda huo mwingi sana.
Afu utakuwa unakonda na wewe mtoto, una mtoto mdogo kama hivyo, utakiwa ule chakula hicho miogo. Inabidi ule vitu vya vinono yani. Sasa kama vipi wewe nenda mjini. Kajichanganye kwa dada yako basi. Mtoto muache. Hata mimi pia vile nitamtembelea huyo mtoto. Muache hata kwa bibi, kwa baba yake. Bibi yake nipo hapa. Nitamtembelea. Unaonaje hapo? Sasa mama, mimi nikienda mjini, dada sitompa mizigo kweli? Hamna. Unaenda kwa kumtoroka mtoto, mwachie mume wako. Hata mimi nipo hapa. Mtoroke. Hata kwa na shida wewe. Mimi nipo. Mimi nakushauri hivyo uende. Kama huna nauli mimi nitakupa. Unaonaje? Sawa mama. Kwa kila familia inayopitia migogoro ya urithi, kumbukeni mali ni ya mwanangu. Nakupenda sana na bado nakuhitaji, lakini haya ni maisha tu ambayo yanifanya mimi na wewe tutengane. Na Mungu namwamini sana, ipo siku atakutanisha. Mwanangu, naenda mjini kutafuta maisha. Mwanangu, nakupenda, ila naomba unisamehe sana mama yako. Nimechukua maamuzi magumu ambayo yatakufanya huko mbele ya safari unichukie. Lakini mwanangu, nakuomba unisamehe mama yako. Mwanangu, nakupenda sana. Nimejuta, kwa nini sikukuthamini? Nimejuta, kwa nini nilikuumiza? Ulinipenda kwa moyo wa kweli, mimi nikauchezea upendo wako. Leo nakuita usikii tena, nimebaki na majuto moyoni. Mama Kai. Mama Kai. Mama Kai. Mama Kai. Mama Kai. Kila kosa linaacha alama moyoni, waliokuamini wakiondoka, urudi tena kama mwanzo. Nimepoteza marafiki, nimepoteza nzuri tu. Shikamoo dada. Marahaba. Ujambo? Jambo. Mama anaendeleaje? Mama ajambo. Ajambo nashukuru. Vipi kulikoni, mbona upo peku? Dada bana, hamna, ndala zimenianguka na njia. Zimekuanguka njiani? Haya, lakini sitaki kujaji mengi. Karibu mdogo wangu. Hapa ndo umefika. Kwa hiyo kama umefika, nadhani kwamba tutaongea. Si ndio? Basi acha nipeleke mzigo ndani, nifanye maswala ya chai. Sisubiri majuto ya kufundishe, kwa sababu muda haurudi nyuma. Majuto ya maisha, majuto ya mapenzi, yamekuwa wimbo ninauimba kila siku. Naomba Mungu anipe nguvu, nianze upya, nisirudie makosa
yale yale na wewe, tabasamu lako bado linanifua. Shani, abe, vipi kulikoni? Mbona upo pepo? Napiga nimeona pale nje. Wanasema muda uponya majeraha, lakini yangu bado yanatoa damu ya hisia. Kila nikisikia wimbo wetu, machozi yananitangulia. Kama utanisamehe siku moja, nitashukuru maisha yangu yote. Na kama utarudi tena, Asante bwana. Salama. Amani amani. Karibu. Haya, asante. Njoo tutulia. sema nzeza siku hizi. Nashukuru bwana. Nipo bwana kwenye pilika, si unajua? Pilika za kimaisha. Mkaa bwana, mkaa. Hizo ndo za kawaida, huko ndo kutafuta. Ndio. Nipe ripoti. Bwana mimi nimekuja kuhusu jambo letu lile. Mwanamke lile. Aha. Asao nalifahamu. Nalifahamu. Nimepata fununu kwamba yule mwanamke kumbe yuko mjini. Yuko mjini? Yuko mjini. Lovers sometimes lying at films teasing, mix waxing for on the mix. Habari ya kazi? Salama, karibu. Chamani jamaa. Chamani kabisa. Shughuli zilikuwa nyingi kidogo. Hata South Africa bwana, nashukuru Mungu bwana, nimerudi salama. Ndio. Nimeshuka jana hapa kutoka South Africa. Kidogo nilikuwa nimeenda kwenye biashara zangu zile. Ndio. Kwa hiyo baada ya kufika hapa nikaona umenipigia simu mpaka nije useme kwako hapa kakangu, ili nitambue ratiba zako na biashara zako zinaendelea kaka. Karibu sana Mr. Chido. Nashukuru sana jamani. Asante sana. Sasa mimi lengo la kuita hapa ofisini kwangu ni biashara. Niagiza mzigo kutoka Colombia. Uliwasili hapa saa 12 utakuwepo pale bandari, ushashushwa tayari. Kwa lengo langu ni kwamba andaa kibunda tufanye biashara. Umeprove sana jamani. Umeprove sana. Paka Ethiopia unaagiza mizigo kutoka huko Ethiopia, Tanzania, Colombia. Nise vizuri sana. Unajua Mr. Chido? Biashara hii 90% mwaminifu. Tena sio 100%. Sahihi. Ndio biashara inaweza kaenda. Ni kweli. Na mimi mwaka uliopita ndio nilipigwa sana. Pole sana. Nilipigwa sana. Mwenyewe ile kile video ulikisikia. Nilisikia sana. Kwa hiyo nilikutana na huyo jamaa katiatia changa macho. Kwa siku nikarosti, ila Mwenyezi Mungu amtupe njia yake. Nimeprove leo hii mpaka nafikia hii hatua. Kwa hiyo ninapotaka kufanya kazi na mtu, fanya kazi. Na sio kwanza nafanya kazi na wewe. Karibu sana. Sasa nashukuru. Baba ndugu yangu nikuondosha. Ndio. Kwa muda utakuwa uko tayari. Nitawasili. Sasa. Nitawasili. Mambo yote yataenda sawa. Sawa kuja sana. Mzigo upo mwingi, ila ya kutosha. Haina shida. Yaani hapo ni jambo tu la kibenki linakaa tutaweka sawa. Tutakia na kidogo. Haya. Habari njema. Haina tatizo. Sasa saa 12. Yeah. Lovers sometimes lying at films teasing, mix waxing for on the mix.
kila kosa linaacha alama moyoni. Waliokuamini wakiondoka, urudi tena. Karibuni. Asante. Samani. Mama nyumba tumemkuta? Yupo. Okay. Asante. Kamo. Marhaba. Habari? Salama. Upendo, lakini somo nililopata litabaki na mimi milele. Habari ya mchana mama? Safi, kwema bosi. Biashara vipi inaendaje lakini? Biashara nashukuru Mungu inaenda hivyo hivyo. Ndio maana nakumbuka wiki iliyopita niliagiza mzigo sio kufikia. Umenifikia. Vipi mzigo bado upo? Maana nilitaka ni hadi package. Mzigo bado upo, ila ukiisha nitakucheki. Lakini inaenda vizuri. Inaenda vizuri hivyo hivyo. Si unajua. Asante. Sasa mimi bwana nilikuwa namtuma kijana wangu nahisi last week aleta mzigo. Sasa leo nikaona nifike mwenyewe sasa, lakini baada ya kufika hapa kuna twiga nimeona pale nje. Twiga? I mean mdada. Bosi bana. Wewe ni mdogo wangu. Amefika juzi hapa. Mnajua kuumba. Kafika juzi hapa. Sasa mama, mimi nashukuru. Mzigo ukiisha namba yangu ipo utanicheki, tutatumba package nyingine. Sawa, haina shida. Karibu. Asante. Mama nashukuru. Tutane wakati mwingine. Sawa. Karibu. Nashukuru leo umekuja kunitembelea jamani. Asante. Anajua nampenda, lakini anazingua. Kila siku majeraha yanaongezeka, na mwingine pia nampenda yeye. Mimi nabaki na huzuni moyoni. While you're not feels easy, what's in for? Love is pain. Naona unatambua mchele hapo mdogo wangu. Naandaa chakula cha jioni. Basi unahitaji kupika vizuri tu, nimemisi mapishi yako. Usijali dada. Nimemisi yale mapishi yako. Sawa. Hivi dada. Yule mwingine alikuja juzi ni nani? Juzi. Ni yule bosi wangu. Yule ni bosi wangu. Kazi zote hizi biashara ambazo unazifanya ina maana kwamba yule ni bosi wangu mimi. Unajua ni shemeji? Hapana, sio shemeji. Angekuwa shemeji ningekutambulisha kwamba huyu ni shemeji yako. Vipi? Umempenda? Simuulizia tu. Mimi najua shemeji. Hapana. Angekuwa shemeji yako ningekwambia kwamba huyu shemeji. Alafu hata yeye aliwahi kuniulizia kuhusu wewe. Kaniulizia kivipi yani? Kakuona pale wakati anaingia ndani kaniuliza yule ni nani? Nikamwambia mdogo wangu. Vipi? Hakusema kitu. Lakini nahisi kama yupo kwenye kukutakataka. Dada bana. Sasa nimefanya nini mimi? Nakwambia. Kwa sababu usiku kuuliza kule. Je, kama akikutaka utakubali? Kwa nini? Kwa sababu yule mtu ana hela. Ana hela. Siwezi kuelezea sana. Dada unanitamanisha. Sikutamanishi ila ukweli ndio hivyo. Kama mimi simtaki. Niliolewa mimi. Uliwahi kuolewa?
Kipindi kipi sasa? Mbona mimi sijui sasa? Achana naye. Ndio hivyo nakwambia. Mjini hapa. Umekuja juzi tu, angalia ulivyopendeza. Je, ukiwa na bosi wangu utakuwaje? Cha kwanza tu unamwambia nijengee nyumba. Nakujengea nyumba afu na gari linafanya. Unamaanisha? Kwa nafikiri masiara. Wewe haya, hapa mjini. Umeelewa? Swax Info. Lionart Films TZ. Kuna majuto ambayo hayafutwi na muda. Ni majuto maisha na ya mapenzi. Nilidhani dunia itanichekea milele. Sasa hizi bosi. Kwema sijui wewe. Niko poa, biashara inaendaje? Biashara hivyo ndio imeisha hapa, ndio nilikuwa naulizia mzigo. Ndio. Na uhitaji ili kusudi nifanye mizungusho. Sasa. Sasa niko ofisini, alafu kijana wangu nimemwagiza mahali. Naomba hapa mzigo rahisi nitakuletea next week. Kila kosa linaacha alama moyoni. Waliokuamini wakiondoka, urudi toke kienyeji niende mjini bila kupitia kwako, maana nyinyi ndio serikali bwana. Haya sawa, nimekuelewa. Ndio. Wewe mwanangu Abduli. Alete mambo yetu haya. Ya mwenyekiti. Maana mimi nimetoka tu kwenye mkaa. Sina chochote. Nini bwana, mambo mengi sana. Jina hapo bwana, lile bwana Suedi Chenkalavanya. Ndio jina langu hilo. Safari lini? Safari kesho. Kesho asubuhi na mapema. Tapita barabara hii ya Tasafu. Maana hizo zingine wala sizijui. Hizo ndo barabara zetu za Uswahilini. Ndio. Leo umeondoka, nimebaki na simanzi. Nilikupata ukiwa mwanga wa maisha, lakini sikuthamini upendo wako wa kweli. Leo nakutafuta kwenye kumbukumbu. Jibu lake ni ukimya na machozi. Kwa maji. Ndio. Kwa safari hii bosi unaelekea mzuri. Tumejipanga. Sasa hivi tunajua. Tumejipanga. Fanya usambazaji kwa haraka, mzigo upo mwingi. Basi tajitahidi bosi. Jitahidi. Sawa. By the way, bibi repiga yupo? Yupo ndani. Kama ikiwezekana, niongee naye. Basi haina shida. Karibu. Asante. Karibu sana. Asante. Nitamani tuongee kidogo, sababu siku ile nilikuwa na wewe tuongea chochote. Samahani, unaitwa nani jina lako? Naitwa Dida. Dida. Wow. Mjini umeingia lini? Ni muda nakaribia mwezi saizi. Unakaribia mwezi. Karibu sana mjini. Asante. Na pia unafanya biashara gani? Sifanyi biashara yoyote. Kama unavyoniona, sione mwili kidogo, ila sijapata mwenzangu. Kwa hiyo tunaweza tukaongea kidogo kama utojali. Kijana ambaye mpatie anisaidia namba yako ya simu, tutaongea.
Ndio umesema Dida? Haya. Wewe ni mzuri sana. Basi naomba nitie dada yako nimweke sababu na wewe kidogo. Asubuhi nitakuwa na biashara nyingine nyingi ya kufanya. Naomba nitie dada yako nimweke kwa ajili yako. Asubuhi sije kanikuta hapa. Leo ameondoka, nimebaki na simanzi. Nilikupata ukiwa mwanga wa maisha, lakini sikuthamini upendo wako kweli. Leo nakutafuta kwenye kumbukumbu. Mwanangu. Ndiyo baba. Kesho nimepanga mwanangu, tutoke mimi na wewe tuende mjini tukamtafute mama yako, kwa sababu siku zote kilio chako wewe ni kumdai mama yako. Kwa hiyo kesho nimepanga tuondoke mimi na wewe tuende mjini. Sawa, nitafurahi. Utafurahi mwanangu? Ndiyo. Kweli? Ndiyo. Basi sawa, kajiandae kesho tuondoke. Sawa. Nenda kacheze mwanangu. Sawa. Karibu. Vipi dada yako anaendeleaje? Dada jambo. Ndio. Na mimi mazingira kule nje unaona. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu sasa. Huko mbele unaweza kama mazingira yako ya kudumu. Karibu sana. Karibu. Mambo mengine vipi lakini? Safi tu. Endelea hapo. Niko short hapa. Yeah. Lovers sometimes lying at feels dizzy. Mix wax info on the mix. I am brother. Karibu. Safi. Naona sasa zimekupenda. Safi. Karibu. Karibu sana. Karibu sana Tanzania. Okay, thanks. Vipi masomo yanaendaje? Masomo yanaendelea vizuri. Ndio. Condition ya South Africa na Tanzania zina mechi. Karibu sana, ndo shafika. Ndio kwa labda hapo utakuwa anaweza kutambulisha, naona umenisikia na timu kidogo. Nianza na upande wangu wa kulia. She's my girlfriend. Yes. Na mkono wangu wa kushoto bodyguard wangu. Okay. Namaanisha mlinzi. Unajua mzee aliacha mambo mengi, kwa hiyo mimi ni lazima niwe na mtu atakaye nilinda. Mambo kama hayo. Labda poa mzima. Karibu. Asante. Labda nije kwa upande wako. Nani wewe? Wewe ni best yangu. Best. Yeah. Best karibu. Asante. Mambo. Poa sana. Safi. Karibu. Asante. Okay. Sasa naona kaangalizia chochote kitu. Karibuni. Asante. Karibu. Besti, karibu sana. Asante. Karibu sana nyumbani. Asante. Asante kabisa. Karibu. Vipi familia? Leo ameondoka, nimebaki na wewe. Usiache moyo, mimi nisamee tu kwa kukupa taarifa mapema. Pole na wewe, mimi ndio ujiangalie.
films tizit mswaksi mfo wanasema maisha ni safari na mapenzi Mambo. Karibu. Nilizaliwa Lionat Films tizit mswaksi mfo wanasema maisha ni safari na mapenzi ni sehemu ya safari. Sana mazingira. Safi. Pole na kazi. Asante. Koko ni pazuri, nimezunguka. Ndio. Ni pazuri. Hongera. Hii nyumba yako ile. Sehemu yako hiyo. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Asante. Thank you. Vipi lakini uko nini? Watu. Vipi leo ni kuandalia chakula gani? Leo naona nile tambi, niandae tu tambi. Basi sawa, subiri nikuandalie. Thank you. Wanampenda lakini anazingua, kila siku majeraha yanaongezeka, na mwingine pia nampenda yeye, mimi nabaki na huzuni moyoni. Karibu sana nyumbani. Asante kabisa. Karibu. Vipi familia? Poa. Usijali, tutaongea mambo. Tunao mengi ya kuzungumza. Ndani dunia itanichekea milele, nikapoteza muda kwa mambo yasiyo na mbele. Niliwaumiza walionipenda kwa dhati, leo wameondoka, nimebaki na simanzi. Nilikupata ukiwa mwanga wa maisha, lakini sikuthamini upendo wako wa kweli. Leo nakutafuta kwenye kumbukumbu, jibu lake ni ukimya na machozi. Kila usiku najilaumu kwa maamuzi niliyofanya jana. Ningejua mwisho ungekuwa hivi, ningelinda moyo wako na maisha yangu. Majuto yananifuata kila hatua. Dada hapo ni sawa. Napenda kusahau wewe. Sababu hata na biashara. Biashara ile itanioa. Nimejifunza kuwa maisha yana riwaya.
Kila kosa linaacha alama moyoni. Waliokuamini wakiondoka, tena kama mwanzo. Nimepoteza marafiki, nimepoteza upendo, lakini somo nililopata litabaki nami milele. Mama, kama bado una mtu anayekupenda, kwa sababu muda haurudi nyuma. Majuto ya mapenzi yamekuwa wimbo ninaoimba kila siku, kama Mungu anipenda. Take care. Thank you. Mr. Kapingo. Yes boss. Habari ya asubuhi. Safi. Mzigo tayari ushada. Uko tayari. Tuondoke. Okay. Kila anayesikiliza wimbo huu ajifunze kuthamini upendo, familia na maisha. Ndugu wangu, mimi nimekuita hapa kwa sababu kuna kitu ambacho sijakielewa. Umetoka huko umekuja hapa nyumbani na mwanamke. Na nilipokuuliza ukaniambia kuwa ni best. Labda ungejaribu kunielezea vizuri kwa kina kuhusu mwanamke. Nipe maelekezo zaidi kuhusu mwanamke yule. In short ni mchumba wangu. Mchumba wako? Yeah. Kwenye nyumba yangu. Hapa sio nyumbani kwako mzee. Hii ni nyumba ya familia. Najua ni nyumba ya familia, lakini msimamizi ndio kama mwenye nyumba na mwenye madaraka. Usije ukasema kwa mimi ni kaka yako. Mzee, mbona umebadilika sana? Shida ni nini? Nisikilize. Wewe utachagua ukae hapa au utoke na mwanamke wako mkajue sehemu ya kuishi. Mzee, mimi hapa siondoki. Hapa ni nyumbani, nimeshafika. Hapa ni nyumbani, siondoki kwenda sehemu yoyote. Nisikilize. Usisahau kama mimi ni kaka yako. Na siku zote mdogo waga anasikiza anafutia amri. Sana. Nisikilize kwanza. Anataka utekeleze. Siku zote mdogo waga anatekeleza na nasikia kauli. Tekeleza dogo. Sasa nilichokuitia hapa mama, Ndiyo. ni kuhusu mwanao. Mwanao anifukuza hapa nyumbani niondoke. Alafu shida sijui kabisa ni nini. Nishampigia simu tayari. Anakuja, nimeshamwambia aje nyumbani mara moja. Wewe nimepigia msikia anakuja. Basi tumsubiri basi tuzungumze. Mama. Karibu mwanangu. Karibu sana mama. Karibu sana mwanangu. Jambo jambo. Sijambo. Salama. Nilikuwa kwenye biashara. Ndio. Lakini baada ya kupata simu yako kwamba uko nyumbani, nikasema ngoja kwanza nikamsikilize mama. Habari yako mama? Salama, habari yako? Safi amani. Karibuni jamani, karibuni. Sasa mama, nilipata simu yako. Ndio. Baada ya kupata simu sasa nikasema ngoja niwahi nyumbani nikamsikilize mama. Lakini kuna biashara nilikuwa nafanya. Pia naomba nikamalizie biashara. Jioni nikirudi tutakaa tutaongea mama. Basi sana nakutegemea mwanangu jioni. Haina shida. Kazi ukae sawa na mwanao. Haina shida. Haya mama. Haya, asante. Haya basi. Wewe mwenyewe umeona tabia ya mwanao? Ngoja tuone. Jioni tutaongea. Mwanao mbadilika sana.
Hamna shida, litaisha hivi. Kuwa na amani mwanangu. Siku drama na makelele, mara nitaki mara narudi tena pole pole. Nimevumilia mengi kwa ajili yake, lakini kumbe kuna mwingine nyuma yake. Anajua nampenda bado anazingua, machozi usiku ndio yananifuata. Niambie dadangu. Za hapa. Safi, tunashukuru Mungu. Ni unaishi vizuri? Nashukuru Mungu jamani. Mwanaume ananipenda. Naishi vizuri. Na enjoy mwenyewe. Mimi nilikwambia. Naona jinsi unavyoenjoy mwenyewe. Naona nyumba kubwa nini. Yaani mazingira mazuri. Hadi masuala ya sherehe. Sherehe ni wiki ijayo tu ndio tunafunga. Wiki ijayo. Nataka nitambaje? Wewe. Yaani nataka kutamba ile hatari. Yaani nakwambia si unajua tena dada, sipati picha. Hapa nishasambaza vijora na kadi pia. Acha wewe. Yaani nasubiria siku hiyo. Nataka nifanye mwisho nikakutambaza si wangu. Si unajua tena siku imefika, afu na mambo yenyewe hapa hayajaeleweka. Siku imefika, jamaa. Kutoka mtu hata tofauti na ulipokapangilia. Basi ndio nilikuwa naandaa chakula. Tena na mimi nilipanda. Mimi nilishinda kusema tu mdogo wangu naja. Si unanijua tena. Marafiki waliniambia niachane naye, lakini moyo kagoma kusikia maneno yao. Nakusikiliza mama. Nimekuita. Ndio mama. Kuhusu wewe na huyu mdogo wako. Sawa. Wewe ni mkubwa. Huyu ni mdogo. Kwa hiyo ninachoomba ni ule muunganiko kati ya wewe na mdogo wako. Maana naona siwaelewi. Hilo swala la mdogo wangu labda hajakwambia sababu ya mimi kufanya vile. Hajaniambia. Labda angekwambia sababu ndio ungejua kwa nini mimi nilifanya vile. Sanil, una shida gani na kaka yako? Mimi sina shida nayo yoyote. Naomba niambie. Hamna tatizo lolote. Sasa mama, naona labda yeye amekataa kufunguka. Ukweli ni kwamba kipindi anatoka South Africa kimasomo. Alipofika hapa nyumbani alikuja na mwanamke. Na aliondoka akiwa single lakini akarudi akiwa double. Na ndio ilikuwa changamoto hiyo. Mimi nikamwambia mwanamke huyo hatakiwi nyumbani hapa. Baada ya kumwambia hakunipa taarifa. Baada ya kumwambia mimi nikampa wiki 2 za kwa hapa nyumbani na huyo mwanamke. Kipindi hicho akiwa anajiandaa atafute sehemu ya kukaa. Na sasa hivi ninaposema hivyo mama, zimebaki siku 4. Anatakiwa apate sehemu ya kukaa au akae hapa yeye kama yeye mwanamke ajue sehemu ya kumpeleka. Nilichoamua mama. Sasa mwanangu, nini wana ndugu? Ndio. Sasa ukisema huyu atoke ende wapi? Lakini yule mwanamke mimi nilimkataa kwa sababu sio mmoja wa familia ya mzee Epifanio. Kwa mimi nilimpa tu option, akitaka atakaa hapa yeye kama yeye au akitaka kukaa na mwanamke atafute sehemu ya kukaa mama. Sasa hapo cha kufanya, kwa sababu kaka yako ndio yupo amepaniki, hamna namna. Naomba tu nikupeke kwenye ile nyumba nyingine, ukakae na wewe mwanamke. Mimi mama pale siwezi kuenda kwa sababu mazingira ni loko sana. Hamna namna mwanangu. Sasa kama hivi mtaishije? Mtu unamwona kaka yako anakufukuza, unaikosa amani na kwaje? Nenda kakae, hamna namna. Mimi ndio nishasema, nishamaliza. Sitaki tena discussion, sitaki na maelezo, hapo nishamaliza tayari. Sasa mama nimekuelewa. Ni watoto vipi? Mimi nimeolea kwa upendo. Basi sawa mama nimekuelewa. Yaani watoto wenyewe mtaniwa pressure jamani. Yaani mimi Karibu sana. Asante. Unamtembeza mazingira
Namtembeza. Okay. Sasa binti, samani nilikuwa naomba nikuoje kidogo kama utojali. Sababu kama mbao mwenye nyumba sijapata details zako kwa kina. Hivi ndio kwamba naambia umetoka South Africa. Asili yako ni South Africa au South Africa ulihamia? Yeah, ni South Africa. Babangu, mamangu wote wapo huko South Africa. Ndio. Yeah. Hivi wewe na mdogo wangu mlikuja kukutana wapi? Kukutana chuo. Chuo. Okay. Ila nahisi utaratibu ashakuelekeza. By the way, karibu nyumbani. Asante, nishakaribia. Karibu sana. Asante. Sasa tati. Nipatie maji ya kunywa kidogo. Asante boss. Karibu sana. Asante sana. Ndio. Za hapa. Salama, kwema huko? Huko kwema, sijui wewe. Sisi tuko poa. Nahisi umeitikia wito wangu wa kuja kuchukua mzigo. Yeah, ndio hivyo hivyo. Tayari ushaandaa? Mzigo tayari, mambo ya Colombia. Sawa sana. Boss wewe. Hapa ndio mzigo. Oh. Naona haukosei boss. Mzigo ndio kwa mbovu. Tunaleta tunaleta piwa. Unaona bosi unaleta vyuma. Mambo ya Colombia hayo. Sawa sawa. Sasa najitahidi kusambaza kwa wakati mzigo. Mzigo upo mwingi. Sasa mimi nawahi. Ndio. Ili kusudi nikapa wakati kusambaza kazi. Ndio. Sasa jitahidi sana. Basi sawa. Hili ni eneo ambalo linaitwa Magumchila Villa. Ni pazuri. Mpapenda? Yeah, kwani unailepo wako jamani ana kila. Hadi nachoka muda mwingine. Muda wote si hivi na hivi yule si ufanyaje? Nachoka mimi mwenyewe tu. Okay sawa, mchukulie ni mtu wa kawaida sana. Vile bwana wangu ndo alivyo. Na pia mimi amenielea sana. Kwa hiyo nilikuja kukuambia tu kwamba natakiwa hivi karibuni tuondoke tukaishi mazingira tofauti na pale. Tupunguze zile kelele. Sawa. Ndio tuenjoy hapa tupunguze stress. Au unaonaje? Safi, inapendeza. Tuenjoy. Marafiki wali Anisikili sana. Kweli mambo ni mengi. Ndio chache. Kwa hiyo kuna sehemu nilipitia kidogo. Ndio maana nilichelewa. Sasa kaka. Mr. Kapengo, kidogo. Sasa kaka, mimi nakuita pamoja na kipengele. Nahisi wewe kusimulia kuhusu mdogo wangu yuko South Africa tunasoma. Wale wadogo wamerudi. Lakini baada ya kurudi amekuja na kipengele. Unaona? Amerudi na mwanamke. Anakuja na binti ambayo sasa tumtambui, binti yuko vipi? Anatokea wapi? Pia nikajaribu kuongea naye dogo lakini hakunielewa. Nikampa option za kuishi pale nyumbani. Atatakiwa aishi yeye kama yeye au akitaka kuishi na mwanamke akanatakiwa watoke nyumbani. Lakini dogo hakunielewa mpaka leo bado tunazozana. Sasa ombi langu kwako kaka, hata kunisaidie kuongea naye. Labda anaweza akakuelewa. Uko sawa.
Lakini niliwahi kukwambia kuhusu ndugu yako. Ungejaribu kufikiria hata biashara. Kwa sababu unajua mtu anapokuwa na majukumu, kuna baadhi ya vitu huwa hawezi kufikiria. Mimi nadhani sasa hivi angekuwa labda anamiliki kitu fulani au kuna mzunguko ambao unamfanya asiweze kufikiria mambo kama hayo. Ingesaidia. Lakini by the way, usijali. Kwa sababu sisi ni ndugu wa muda mrefu. Ndio kaka. Kwa hiyo na hata hii taarifa yake kurudi kikweli, hakuniambia yeye mwenyewe. Naona ndo nimepata kwako. Kwa hiyo nitajaribu kumtafuta, nitakaa naye chini. Lakini pia nijue sababu ya kuja na huyo mwanamke ni nini na pia nitamshauri. Kwa hiyo kuhusu hilo limekwisha. Sawa kaka, kwenye swala la biashara mimi niliwaza kama wewe before. Lakini sasa dogo yule akizali jinsi zilivyo anapenda starehe sana. Ndugu yangu nasahau maji yanafuata mkondo. Ulisumbua ulitikiza. Leo ulisumbua. Lakini sasa leo unamuona mtoto damu inatembea. Kwa usipate shida. Ndio analetewa mizigo ya kutosha huko. Kwa hiyo mimi nadhani niachie, alafu nitakupa feedback mimi kinaendelea. Umesaidia sana. Haya, mimi kuache na sema na wewe kidogo. Karibu sana. Basi nashukuru. Poa vipi? Sasa mbona wewe wapi? Maana utatoa mambo yote hapa. Yupo anaweza kukaa. Vipi mbona asubuhi sana? Kuna emergency kidogo nataka tuongee. Tuzungumzie sasa. Kuna mtu nataka nielekeze. Sasa mimi wapenda ndio sheria za nyumba hii. Salma. Abe. Karibu binti. Asante. Asubuhi. Wala mapema. Asubuhi. Lengo la kuwaita asubuhi inataka kutoa utaratibu wa kuishi katika nyumba hii. Nitaanza na wewe binti. Sifa mwanamke ni usafi. Unatakiwa kuamka asubuhi na mapema, ushirikiane na mwanamke mwenzio, tufanye usafi nyumbani kupendeze. Nirudi kwako mdogo wangu. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuzingatia kile nilichokuelekeza jana. Unatakiwa ufuatilie na uzingatie kile nilichokwambia. Nilikupa option mbili. Sasa mwenyewe utachagua ukae hapa au uondoke. Kwa kuzingatia ule utaratibu niliokupa. Wewe mzee unanizalisha sana. Mimi sikuelewi. Au unaona binti amefika ndo unaanza habari zako za kilokoloko sana. Yaani sielewi. Alafu mimi sikuwepo hapo juu bro. Kumbe unakaa hapa nyuma umeandaa mazingira kwamba dogo akifika inatakiwa pasikae aondoke. Hizo sio pigo mzee. Hivyo wewe unamuelewa anachokiongea? Mimi sielewi. Au mlipanga wewe na kakako? Wewe mzee, fikiria ile kitu ninachokuambia. Mimi hapa stoki na stoki. Niapo tuondoke hivi. Ile mzee. Mashada funda mwingine vipi? Naona amekuwa. Sasa ila atatekeleza tu. Kwa sababu nilishasema nimeongea sana. Mr. Chido. Naam, Mr. Ifanye. Karibu sana. Nashukuru kaka. Naona umefika kwa wakati. Ndio nimeamua nije mapema ili tukamilishe jambo letu. Tukae vizuri. Sasa tusipoteze muda. Mr. Kapingo. Yes boss. Hebu muonyeshe mali hiyo. Urudi tena kama mwanzo. Okay. Mali safi kabisa. Utakuwa mali. Excellent job, my friend. Hapana beta. Kusimama pamoja. Mali yenyewe hiyo. Nikasa.
Hili jambo lishapita. Nina shida hapa, ni jambo la kumaliza tu na wewe. Have done better. Ndio unaonekana mzito huu. Naona yenyewe sasa. Bali ni ya Tanzania kabisa. Haina shida, hizo ndio kazi zetu kaka. Sasa hii ndio biashara. Na biashara inahitaji uaminifu. Ndio hivyo kakaangu. Twende kufanya kazi. Twende kufanya biashara. Pige kazi. Pige kazi. Bali kisha. Haina shida. Haina shida. Colombia bado itafanya kazi. 2 days. Almost 2 days. Nilizaliwa na ndoto nyingi moyoni, nikitembea nikitafuta kesho iliyo bora. Njiani nikakutana na wewe, ukanifundisha maana ya kupenda. Tulicheka kwenye siku za furaha, tulilia kwenye siku za majaribu. Nikagundua mapenzi si maneno matamu tu, ni kusimama pamoja hata dhoruba zinapovuma. Maisha yanabadilika kila siku, lakini moyo utamani upendo wa kweli. Fedha huja na kuondoka, lakini uaminifu Hey, dada, mambo. Karibu. Asante. Taendelea tu mwenyewe. Nikusaidia. Hivi maisha ya Tausi na Tanzania yapi mazuri? Kwa nini umekuja Tanzania? Sikufuata bwana. Karibu. Asante, nimekaribia na sikai kwetu. Karibu kutembelea. Chukua sufuria tupike sasa. Nani hapa?
Nimepita hilo boss. Futa ushahidi kabisa. Nimepita hilo boss. Ngoja nikaifanye kazi. Yeah. Offside. Okay. Nadhani mpaka saa 12:30 majibu utakuwa umeyapata. Nisirudie makosa yale.